Hivi Lei, ni kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na ule Chizi? Maana si mara moja kuona anakufuatilia. Istoshe, yule Chizi ni mgeni katika kijiji hichi. Au unamfahamu? Sonia rafiki yangu. Kuna kitu kinachoendelea wewe ukifahamu. Na ndio maana nataka nikuelezee leo. Na natumaini siri ya utumwambia mtu yote. Na kuambia wewe kwa sababu ni rafiki yangu. Si unakumbuka nilikwambia kama mimi ni mjamzito? Nakumbuka. Tena uliniambia kama ujauzito sio mume wako. Sasa hii mimba ni hiyo Chizi unayemuona. Kuna siku nilikuwa nafanya usafi. Mara ghafla akatokea Chizi mbele yangu. Na hata sikujua ametokea wapi. Akanibaka. Na hii ndio chanzo cha ujauzito wangu. Pole sana. Lakini Ray, wewe una hatari. Umewezaje kuwa na ujasiri wa kutunza siri nzito kiasi hichi? Okay. Siwezi kulaumu kwa sababu jambo limeshatokea. Maana maji yakimwagika hayazoeleki. Ah. Kwa hiyo uko tayari kulea mimba ya ule Chizi? Sonia, mimi hata sielewi mzee. Sielewi. Sawa. Ngoja tuone tutafanyaje kuhusu hili swala shoga yangu. Umechelewa. Kwa sababu umekwenda kinyume na masharti tuliyokupa. Kwa hivyo sikuhitaji tena katika kilingo changu. Lakini mtaalamu, nakumbuka uliniambia kwamba mpaka nitakapoona dalili ndo natakiwa nirudi kilingeni. Na mpaka sasa sijaona dalili yoyote ile. Na ndio maana nimekuja tena ili uweze kunipa maelekezo. Hii inakuaje? Wewe. Mtu wako toka apate ujauzito. Ana takribani siku 40. Kwa hivyo kafara yako haiwezi kutimia. Naweza kukusaidia kwa njia nyingine. Ila kama uko tayari kutoa kafara ya damu. Yaani kwa mtu unayempenda. Naweza kukusaidia. Lakini mtaalamu, mimi mbona nimeshakwambia kwamba siko tayari kuua. Na ndo maana nikakuomba ili uweze kunitafutia masharti rahisi. Sasa mbona kama unataka kunirudisha kule kule? Ondoka kilingeni kwangu. Toka. Toka kilingeni kwangu. Nipishe bwana Gege. Hivi unajua mimi sipo sawa? Najua kama haupo sawa. Si una mimba? Na kwa bahati mbaya mimba sio ya mume wako, ni ya Chizi. Mimba? Nani kakupa hizi habari? Wewe unadhani ni siri? Sio siri. Sasa una machaguo mawili. Nizifikishe hizi habari kwa mumeo au kubali lile ombi langu? Nasubiri jibu lako. Oh.
mke wangu. Mbona umejitenga umeamua kuja kukaa huko peke yako? Na isitoshe, nishawahi kukuuliza mara kadhaa kwamba wewe ni mjamzito au la. Lakini unakataa. Hali ya kuwa naziona dalili zote kwamba wewe ni mjamzito. Kwa nini unapingana na ukweli? Nitaendelea kulificha hili mpaka lini? Na vipi mume wangu akija kusikia kwa watu wengine kwa mimi na mimba Chizi? Atanielewa? Siku zote ukweli umweka mtu huru. Wacha tu nimwambie. Mbona uongee hivi? Kwanza kabisa nianze na samani mume wangu. Kwa sababu nilishindwa kukuambia ukweli. Ni kweli mimi nina mimba. Lakini mimba si yako mume wangu, nilibakwa. Naomba unisamehe sana mke wangu, kwa sababu mimi ndo niliwasababisha haya yote. Unajua maisha yetu hapa kijijini yalipokuwa magumu, hivyo ilifika wakati ilinilazimu niende kwa mganga kwa ajili ya kutafuta mali. Mganga alinipa masharti mengi magumu, lakini nikajikuta nimeangukia kwenye sharti hilo la wewe kutembea na Chizi. Kamata hilo. Chochote utakachokiona mbele yako inatakiwa kukata. Maana huo ndio utajiri wako. Lakini mtaalamu, ni kweli mimi nahitaji utajiri. Lakini sio kwa kuua. Sio kwa kutoa kafara ya damu. Hivyo kama kuna masharti mengine yoyote, mimi nipo tayari kukabiliana nayo, lakini sihitaji kumwaga damu. Bahati yako. Sasa utapata utajiri. Lakini kafara inataka itoke kwenye uzao wako. Mganga, labda nikwambie kitu. Mimi nilishawahi kupata ajali ya pikipiki. Na madaktari walinithibitishia kutokana na ajali hiyo, sitoweza kumpatia mwanamke ujauzito. Sasa hii kafara ambayo unaoizungumzia wewe, nitawezaje kuikamilisha hali ya kuwa sina uwezo wa kumzalisha mwanamke? Hilo niachie mimi. Hilo ni jukumu langu. Nitakituma kiumbe changu. Hiko kiumbe kinaitwa Mangube. Hiko kiumbe kitasababishia mke wako kupata ujauzito. Hivyo basi, pindi utakapoona dalili, inatakiwa urudi uje kumalizia dawa. Sawa? Sawa mtaa. Na hicho ndo kilichotokea. Kwa hiyo hata hilo swala la wewe kubakwa na Chizi una haja ya kunisimulia. Naelewa kila kitu. Na ndo maana nakutaka mke wangu unisamehe. Nimejifunza kitu katika hilo. Na hapa sitorudia tena mke wangu. Naomba nisamehe mke wangu, tuamalize. Gozi. Yaani mimi nateseka muda wote. Naumia na kusama ndani ya moyo wangu. Kumbe wewe ndo chanzo. Haunifai. Na haufai katika ulimwengu. Nimekosea nini? Au kosa langu kukupenda? Na haya ndo malipo yangu. Kama umeweza kufanya haya yote kwa sababu ya pesa, ipo siku utakuja kunitoa uhai wangu hivyo hivyo kwa sababu ya pesa. Asante sana Gozi. Unifai. Inawezekana vipi ikiwa hapo awali uliniambia kwamba una dalili zote za ujauzito?
Alafu leo kiraisi laisi tu, embo acha utani wako bana. Unajua mimi mwenyewe sielewi kabisa rafiki yangu. Kwa sababu hapa yenyewe ninakwambia nimetoka hospitali. Na daktari amenithibitishia kabisa sina ujauzito. Na hata zile dalili nilizokuwa nazihisi mara kwanza, sasa hivi sizisikii tena. Kwa hiyo nashindwa kabisa hata kuelewa Soni. Sasa naanza kupata picha. Kwa kuwa uliwahi kunihadisia kuhusiana na masuala ya ushirikina, basi hata kwa hili linawezekana. Kwa sababu aliyesababisha haya haupo naye tena. Hivyo sidhani kama utaendelea kuwa katika hiyo hali. Maana haya mambo ya kishirikina bana ni mauzauza tu. Ah. Kwanza nashukuru sana Mungu. Kwa sababu hata sijui sura yangu ningeiweka wapi. Kila mtu angeniona mimi ni wa ajabu. Kwa kuwa furaha yako imesharudi, kwa jigeni usirudiane na mwenzio mjenge maisha kama zamani. Soni, sitamani wala simfikirie. Kwa sababu alichonifanya, sidhani kama kuna binadamu yeyote yule angefanywa hivi angesamehe. Ni kweli nilimpenda, lakini sasa hivi moyoni mwangu hayupo. Yaani hayupo kabisa. Sikia nikwambia rafiki yangu, vitabu vinasema samehe 7 mara 70. Kwa jigeni usimsamehe mwenzio ili muendelee na maisha kama zamani. Siwezi. Wewe unadhani ni rahisi? Na vipi nikimsamehe alafu akarudia tena kama mwanzo? Hata kama rafiki yangu, hakuna kosa ambalo lisilosameheka. Kwani hata Mwenyezi Mungu tunamkosea mara ngapi? Makosa makubwa anatusamehe. Wewe nani usiyekuwa na moyo wa kumsamehe? Msamehe bana. Mke wangu, siamini kama umerudi. Mke wangu, nimerudi mke wangu, manake nimekaa nimejifikiria, nimeona ni bora nikusamehe. Natumai utakuwa umejifunza kwa yaliyotokea. Maana kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Najivunia sana kuwa na mwanamke wa aina yako. Nakupenda. Karibuni.